kusikiliza na kunegotiate kupata maendeleo ili namba zetu pia zionekane ama vipi? Isikuwe tu tunazungumza hapa, kazi yetu ni kujaza kura za wengine. Sisi kama Wakisii pia tusimame na tubadilishe mambo kwa wakati huu, tunaenda kuongea kama sauti moja. So ningependa kumaliza na kusema huu ni mradi mzuri, tunaukaribisha. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana kwa kuja hapa. Tumefanya kazi nawe muda mrefu nikiwa msichana mdogo na nimefurahia kuwa umerudi hapa. Na hii inaonyesha kuwa hata vijana wakipewa nafasi wana uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye kijiji. Asante sana.